tutacheza timu ya Morogoro tu kwa patajari. Haleluya. Shangilia Bwana kwa makofi na vigelegele. Acha nikwambie kwamba Roho Bwana alinieleza Maria alipata neema ya miezi 9 akiwa na Yesu tumboni mwake, lakini vijana walio hapa wamepata kibali na neema ambacho haiko ya miezi 9. Wanaondoka hapa na neema isiyokuwa ya kawaida, itawapeleka maishani kote na kila mahali watatembea hiyo neema itakuwa ndani yao. Haleluya. Ukiwa kijana, pokea hiyo neema, utaondoka nayo na itakupeleka. Nasema pokea hiyo neema. Haleluya. Sema na pokea. Ya. Kijana kunekana chini ni kijana kwe. Mulizo wawo ni kijana. Ay! Niulizia alie pebene kwa wawo ni kijana. Ukakaa chini nitakupiga ngumi. Haleluya. Sema mimi nimepokea kibali kikubwa. Nitaondoka na neema ambayo itanipeleka katika huduma mkubwa milele na milele. Mupe Yesu makofi. Unaweza kukaa. Sikia nikueleze tena ya pili. Wakati yuko nasema Bwana kadieleza kwamba kibali kilichopata Maria alipata mimba. Haleluya. Maria alichunga miezi 9 mimba. Wakati Yesu anazaliwa na kuwa Yesu ni wakati anatoka ndani ya tumbo ya nani? Sasa wewe kibali ulicho nacho sio cha mimba. Una kibali cha Yesu baada ya kufanya kazi ya msalaba, anakuja kukaa na utukufu wa uweza wa Kalvari wa Golgotha anakaa ndani yako. Yani una uwezo usiokuwa kawaida, na hiyo neema itawasindikiza. Kijana ambaye ana hali ya kiroho leo atapokea kitu, hutaondoka ulivyokuja kwa sababu huko wa kawaida. Hapana vijana, hapa mnanishusha sana. Sema amina. Mbona Mungu ananishusha mimi wa miaka 53? Ninazidi wengine hapa, bado wana miaka midogo. Wamenieleza nitafika paka saa ngapi? Na koma saa 7, nasimamia saa 7. Utaniona nguvu ninayo hapa, ninaanza na vile nitafika saa 7. Kwanza wakisema waniongezee tena masaa mawili, utaniona nguvu hiyo hiyo, sijazeka. Sema amina. Amen. Simama wima, napenda tulisome neno la Bwana. Tuko katika kitabu cha Samueli wa pili. Tunasoma kuanzia sura yake ya 23:8-17. Samueli wa pili 23:8-17. Kama kuna msomaji tajari, basi atusomee. Samueli wa pili 23:8-17. Kitabu cha Samueli wa pili 23 mstari wa 8 mpaka wa 17. Haya ndiyo majina ya mashujaa aliyokuwa nao Daudi: Yashobeamu Mwakmoni, mkuu wa maakida. Huyo aliinua shoka lake juu ya watu 108 waliouawa pamoja. Na baada yake kulikuwa na Eliazari mwana wa Dodai Mwahoi, mmoja wapo wa wale mashujaa watatu waliokuwa pamoja na Daudi. Walipowatukana Wafilisti waliokuwa wamekusanyika huko ili kupigana na watu wa Israeli waliokwenda zao,
walikuwa na watu wa Israeli walikuwa wamekwenda zao. Huyo aliinuka akawapiga Wafilisti hata mkono wake ukachoka. Na mkono wake ukaambatana na upanga. Naye Bwana akafanya wokovu mkuu siku ile. Nao watu wakarudi nyuma yake ili kuteka nyara tu. Na baada yake kulikuwa na Shama mwana wa Agee Mwarali. Nao Wafilisti walikuwa wamekusanyika huko Lehi palipokuwapo konde lililojaa midengu. Nao watu wakawakimbia Wafilisti. Ila huyo alisimama katikati ya konde lile akalipigania akawaua Wafilisti. Naye Bwana akafanya wokovu mkuu. Tena watatu miongoni mwa wale 30 waliokuwa wakuu wakashuka wakamwendea Daudi wakati wa mavuno mpaka pango la Adulamu. Na kikosi cha Wafilisti walikuwa wamefanya kambi katika bonde la Warefai. Naye Daudi wakati ule alikuwako ngomeni. Na jeshi la Wafilisti wakati ule walikuwako Bethlehem. Daudi akatamani akasema, laiti mtu angeninywesha maji ya kisima cha Bethlehem kilicho karibu na lango. Basi hao mashujaa watatu wakapenya jeshi la Wafilisti wakateka maji kutoka kile kisima cha Bethlehem kilicho karibu na lango, wakayachukua wakamletea Daudi, walakini yeye hakukubali kuyanywa. Akayamimina mbele za Bwana akasema, hasha Bwana, nisifanye hivi. Je, si damu hii ya watu hao waliohatarisha nafsi zao? Kwa hiyo hakukubali kuyanywa. Hayo ndiyo walivyowafanya wale mashujaa watatu. Shangilia neno la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Somo yetu inasema ya kuamba kukubali kutahayarisha maisha yako ajili ya kutokeza utukufu wa Bwana. Kukubali kutahayarisha maisha yako ajili ya kutokeza utukufu wa Bwana. Kulingana na msomaji alipokuwa kisoma katika Samuel, unaweza ukajiulize ni akina nani waliotokeza utukufu wa Bwana? Akina nani waliokubali kuweka maisha yao katika hasara ila utukufu wa Bwana ukaonekana? Tena kuna jibu ni kwamba Biblia inasema kulikuwa watu watatu. Mmoja aliitwa Yosebu, wa pili aliitwa Eliezer, na watatu aliitwa Sama. Hawa watu hawakuwa kikosi cha watu watatu tu. Historia inasema Daudi alikuwa na kikosi kikubwa katika mapambano na Wafilisti. Kizazi kilicho teuliwa na Bwana kinachikuta katika hatari ya masara ya kugombanishwa. Pendwa, sio kwamba sababu walikuwa kizazi kilichokubaliwa na Bwana ilibidi wawe na amani na salama. Shetani anapambana na kila yeyote ambaye anakuwa na neema fulani. Kwa hiyo vita ikainuka kupambana na kizazi ambacho kilikuwa kimeteuliwa na Bwana. Walipopambana katika vita, Biblia inasema Daudi akafikia kiwango akachoka. Akachoka, nguvu ikampunguka. Daudi akawa na haja
ya kupata tena nguvu ili kwamba endelee na songe mbele. Akatafakari ndani mwake na kusema nitapata wapi nguvu ili achichochee apate nguvu mpya. Daudi akalia, nimesikia kiu, nani anaweza kaniletee maji ya kisima ya Bethlehem? Kwa nini Daudi alienda kutamani hayo maji wakati kwenye mapambano ya vita, na wakati maadui walikuwa wamezingira sehemu ya kuelekea Bethlehem? Wafilistini walikuwa wamezunguka, hakukuwa njia ya kupita ili mtu aondoke, bali walipo afike Bethlehem akashote maji. Sasa Daudi anasema natamani mtu kunipa maji ya kisima cha Bethlehem. Ikawa shida. Hallelujah. Kikosi cha Daudi kilikuwa kikubwa. Haiko kila mtu yeyote aliyeinuka kwamba atahayarisha maisha yake, aweke maisha yake kwenye hasara kwa ajili ya kuleta maji ya kisima ya Bethlehem. Jeshi lilikuwa kubwa. Kila mmoja alipenda kuokoa maisha yake. Daudi anapomwangalia huyu anapika uso chini akiogopa kwamba nisielezwe mimi nikalete maji. Hakigeuka sehemu ya huko, hao wanaangalia chini, wanaogopa wasiseme nyinyi kaleteni maji. Wakati Mungu anahitaji kutokeza utukufu, hawezi akamtumia mtu yeyote. Kuna watu maalum ambao Bwana anawaangalia ili kusudi kupitia wao utukufu wake upate kuonekana. Uko mtu maalum wewe, kwa sababu asubuhi ya leo umeacha makao yako, umeacha kazi zako, umekuja kwenye kongamano la maana ili kwamba Bwana kuone, na sababu likubali na kuhakikishia kwamba hutaondoka hapa ulivyokuja. Kuna mvua ya mbingu, kuna neema ya ajabu inaenda kushika maisha yako, kuyabadilisha na kukuinua. Utatoka ukiwa bingwa, wewe utakuwa shujaa ambaye utaenda kuyateka maji ya Bethlehem. Hallelujah. Maji ya kisima ya Bethlehem yalitajika kwa muda maalum. Baada ya mfalme Daudi kupungukiwa, Daudi anakosa nguvu, Daudi anachoka, hajui atafanye nini. Alafu Daudi anakumbuka, anasema kuna kitu kimoja kinaweza kunirudishia nguvu, kunitia nguvu, kunipa tena upako wa kuendelea na mapambano. Sitakipata hicho kitu hapa isipokuwa watu wakaniletee maji ya kisima ya Bethlehem. Haleluya. Angalia jirani yako, mwambie uko waheri. Mbona msemeshani? Hii ni mkutano wa kimataifa. Mimi ni mkongomani, mseme kama kongomani, huko waheri. Haleluya. Mkutano wa vijana kama wazee. Tutafanya timu yetu na hao wazee weko huko, alafu tutampika mabao. Haleluya. Nasema angalia jirani yako, mweleze huko waheri. Katika hali ya kimaono, Kalvari na wa vijana wengi, mbona kwa nini wa wote wa vijana wa Kalvari haweko hapa? Wewe ambaye ulipata kibali cha kuwa hapa, uko miongoni mwa washujaa ambao wamekuja kuteka maji ya Bethlehem. Uko miongoni mwa washujaa, umekuja kuteka maji ya Bethlehem. Hallelujah.
maji yanayoleta nguvu, maji ya upako, maji ambayo itasababisha hii Tanzania itapambana moto. Utateka maji ambayo itasababisha kanisa lako litapata uamsho, kanisa lako litapata uvuvio, litapata nguvu mpya. Unaposema amina, upako unakugusa. Unaposema amina, Yesu Bwana anatembea. Unaposema amina, nguvu za mbingu zinakushika. Haleluya! Tuko hapa kuteka maji. Wangapi walikuja na vyombo vya kuteka maji? Haleluya! Wangapi walikuja na vyombo vya kuteka maji? Niulize jirani yako, alikuja na chombo? Ah! Ulikuja na chombo ya kuteka maji? Mwanamke Msamaria anamwambia Yesu, mbona una chombo na kisima ni kirefu? Kama usemi amina, una na chombo. Wakati wanasema amina, mwangalie jirani yako, kama usemi amina, hana na chombo. Sema amina. Hey, dada usemi amina, hana na chombo. Haleluya. Kuna chombo. Nasema tajari kuna chombo. Kama uitiki, wakati tutamruhusu Roho Mtakatifu kutenda, utapika maji. Utanguka kule. Sababu tutatumia vyote. Upako huko, neno huko. Haleluya. Tutatumia vyote. Upako huko. Fanya kwanza. Unasikia je, upako huko? Wakati Maria na Elizabeth walikutana, nini ilifanya? Wesi munasikia mtoto wa tumbo ya Kongo na mtoto wa tumbo ya Tanzania, si wanatenga, wanatikisika? Muulize jirani yako, wanatikisika? Haleluya. Hii ni mkutano wa watu waliokuja na vyombo. Kama haukuja na vyombo, katafute chombo. Haleluya. Kwa nini wote vijana wa Calvary hawako hapa? Jiulize, kwa muujiza gani wewe uko hapa? Na kwa sababu gani? Mungu hawezi akatende jambo pasipo kujua maana ya kila anachokitenda. Ikiwa ulikubalika na Bwana, uondoke na ufike, na kuhakikishia hakika hutarudi ulivyokuja. Kwa vyovyote, ikiwa umefungwa na shetani, tutamwamuru leo atakuachia. Ikiwa utajazwa Roho Mtakatifu, tutamshurutisha leo atakujaza. Haleluya. Upako unaambukiza, na hakikisha hutarudi ulivyokuja. Sema amina, sababu neema ya Bwana inaenda kukugusa. Haleluya. Mashujaa watatu wakamwangalia Daudi, sababu Daudi alishiwa, alichoka. Halafu anaangalia anamwambia mfalme, usivunjike moyo, sisi tajari tuko hapa. Daudi anasema, "Ai, mambo yanaanza kuenda vizuri sasa." Eliezer, Yosebu, Sama wanamwambia mfalme, "Sisi tuko tajari." Daudi anaangalia kutoka mahali walipo kufika kwenye kisima ya Bethlehem. Kwanza njia nzima ni majeshi ya Wafilistini. Hawa watu watafikaje huko? Mungu akikuinua, Mungu akikuchagua, hana na hesabu ya kujiuliza ataanzia wapi, ataishia wapi. Wakati anaanza kutenda, kwenye kifaransa tunasema anajempose. Ni Mungu wa kuempose. Kujempose ni kutenda hata wakati mtu hataki. Ilisema pause, sababu yako leo atajimpose kwenye maisha yako. Utaki usipotaka, sababu likuya hapa, Roho Mtakatifu ataikugusa, atakubadilisha, atakutia nguvu, atakufanya kuwa mbweha ili ukachome mashamba ya Filistini. Wangapi wanaamini Roho Mtakatifu atatenda? Sema atatenda. Haleluya.
Sisi ni vijana, acha Roho Mtakatifu awe juu yetu. Mimi nilipokea wito bado nikingaliki mdogo, na mpaka umri huu sijawahi kumtumikia shetani, niko kwenye zamu ya kazi ya Bwana. Amen. Shetani hawezi kunidai. Nimeokoka nikiwa mdogo na hivi na mtumikia Bwana. Amen. Kwanza ninapenda vijana wanaompenda Yesu sana. Amen. Na wakaribisheni pia Kongo. Amen. Injili sio Tanzania tu. Amen. Tembea ukaone. Haleluya. Tumezunguka katika mechi mengi, tunaenda kuona vitu vingine kweli. Unapotembea vitakusaidia hata katika huduma. Niko Lubumbashi. Ni hapa karibu tu, ukipanda gari Dar es Salaam kuna magari yanatoka moja kwa moja mpaka Lubumbashi. Hakuna vita, usiogope. Vita iko mbali kabisa na nyumbani. Sababu nyinyi mnaogopa mlio wa marisasi sana. Karibuni Kongo. Shangilia Bwana. Mpe Bwana tukufu. Biblia inasema vijana watatu, kitu cha kwanza walijitia nguvu. Hutaweza kufanya kazi ya Mungu kama hujajitia nguvu, kujipa moyo. Kuna watu ambao katika maisha yao hawajihesabu. Kuto kujihesabu ni dhambi. Kwa Kifaransa tunasema la charité bien ordonnée commence par soi-même. Yaani upendo kamilifu wa vya kweli unaanzia kwa mwenyewe. Sasa kama hujaamini, unataka nani akuamini katika maisha yako? Unajishusha shusha tu, unajizarau zarau, acha wengine wakuzarau, lakini wewe jipe heshima yako. Katika dunia hakuna yule ambaye ni copy ya original ya mtu mwingine. Hakuna original alafu wewe uko copy yake. Uko peke yako. Neema yako ni yako. Hata wakugombanisha ni yako. Ukipokea kipaji ni kiako. Hata wakuzuia ni kiako. Hata wakakusukuma ni kiako. Hata wakufukuze utaondoka nacho, kwa sababu ni neema yako. Hauko copy ya mwingine. Jisikie kwamba umeumbika kama na wengine. Habari za kujishusha inachana na kujisikia. Haleluya. Amen. Kwanza mimi mwesika kimtu akujinua, niko askofu. Sina askofu kwamba niko chini ya ulinzi wa askofu mwingine. Mimi ni askofu mkuu. Nina makanisa zaidi ya 45 Kongo na nje ya Kongo. Mimi ndio mwandilisi wa kanisa. Alafu ninawachunga ile makanisa yote. Ni kwa askofu mkuu. Ila ukinikuta hata ninapokuwa na sababu na wachungaji wakubwa kwangu, wakubwa kabisa, wazee. Lakini ukinikuta ninajiweka kabisa tu sawa na wengine wote. Sijisikiaki ha, hiyo sio tabia yao. Lakini sisemi kwamba kujiamini ama kujikubali kwamba Mungu anakuhesabu ni tofauti na kujinua. Sema amina. Na Kongo niko kiongozi wa pili kwenye makanisa ya Uamsho yote. Kongo makanisa ya Uamsho ni mengi sana. Na kusimamia maskofu wenzako kama kiongozi wa pili kwenye mji mkubwa, kwenye majimbo mane, sio rahisi. Lakini ukiniona niko wa kawaida. Sasa na wewe nataka uwe wa kawaida, lakini ujamini ya kwamba ndani yako kuko kile ambacho Mungu amekupatia. Wakikufukuza utaondoka nayo, sababu huko kopi ya mtu. Wakikukataa wanakataa na hiyo neema. Unaweza kufanya hivi? Haleluya! Sema amina tena tukufia Bwana. Pandisha tena tu amina. Nataka tumshangilie sasa Bwana kwa makofi. Mshangilie tena Bwana. Haleluya. Nyinyi walio hapa mkoa wa Heri, hakika nimewaeleza ya kwamba uchumbe usiku nilipokuwa nasoma maandiko, Bwana alinipatia kwa ajili ya vijana ambao waliokubali kutayarisha maisha yao kutafuta sala kwa ajili utukufu wa Bwana onekane. Ni nyinyi walio hapa. Utakaporudi kanisani kwenu, jaribu kuangalia baada ya siku 3-4, utakuwa tofauti na vijana ambao waliobakia. Huamini?
Hey. Sababu likuja kuteka maji ya kisima ya Bethlehem. Hutarudi ulivyokuja. Na wakati utarudia, kila moja atasema, ah, kwenye sema na kulikuwa nini? Na mwambia sema, niliteka maji ya kisima. Shusame na nguvu. Niliteka maji ya kisima kia. Wangapo utajari kuyateka maji. Haleluya. Pokea hiyo neema mjina la Yesu. Neema ikushukie. Uwe miongoni mwa washujaa. Miongoni mwa wabingwa. Miongoni watakaohubiri habari njema. Pokea zawadi ya mbingu. Roho Mtakatifu ashike maisha yako. Hakuinue kwenye viwango. Shetani akakuachilie. Achilia neema ikuguse. Nina hakika ya kwamba Roho Mtakatifu atakugusa na utapanda viwango visivyo kwa vya kawaida. Mweleza ale pembeni yako asema ukibaki unabaki. Sisi tunasonga mbele. Haleluya. Pendwa, Biblia inasema miongoni mwa hao mashujaa watatu, Yosefu alikuwa na ushujaa wake wa kipekee. Yosefu alifanya nini ambayo ilikuwa ya ajabu? Biblia inasema Yosefu alikuwa akichukua mkuki. Tunajua mkuki? Koje. Wakati maadui wanapangana mbele yake, anao mkuki mmoja tu, akiuchugua alafu anawachilia kwa mkuki moya, anaua maadui 800 kwa ghafla. Yani mkuki ulikuwa ukimshika huyu unatoboa, unamgusa yule, unagusa, unagusa, una ya. Nataka neema, neema ya chap iguse maisha yako. Unapombea mtu ukimgusa huyu na yule anakwenda, na yule anaguswa, na yule anaguswa. Pokea ile neema, neema, pokea neema, neema ya Bwana ikuguse. Uwe kama Yosefu. Unapotenda jambo lisimshangaze mtu mmoja, lishangaze maelfu. Hiyo neema utaondoka nayo hapa. Sema mimi ni Yosefu, nimepokea neema. Ninapotenda jambo lazima litagusa na wengine. Alikuwa na uwezo wa kuinfluence. Kwa Kifaransa tunasema kuinfluence. Sijui kisuki hayai. Influence ni kama ni influence ni baba wa Kiingereza. Yanaeleweka eh? Yani alikuwa na uwezo wa kusubutisha, kusababisha wengine ili pia waendelee. Hatutaki kijana ambaye yuko na fungwa fungwa na mambo ya upekee. Haleluya. Bwana akikupa neema sio yako binafsi. Shirikisha na wengine. Yosefu kwa tendo moja anagusa watu 800. Sasa akiwa na mikuki miwili wangapi? Ikikuwa ya tatu wanakuwa ngapi? Ikikuwa 10 utapata wapi? Vijana kama Yosefu anapopambana hata maadui wakiwa 1000 kwa ajili ya kanisa yake, akiinuka anamalizana na wote. Najua vijana mnapasha kutetea kanisa yako. Sio mtu anadharau kanisa yako na wewe unamshangaa tu. Na unaongezea hapo na misemo. Mtu anasema mabaya kwa ajili ya mchungaji wako na wewe unashangilia. Kanisani kwangu jaribu kusema mabaya juu yangu, vijana watakushambulia. Kwanza mimi nina majeshi sana, wakubwa wa majeshi kanisani, wako kanisani kwangu. Mpaka watakushika, hata una nakosa ya serikali, watakushika. Haleluya. Ninyi vijana muinuke kutetea viongozi wenu. Sio wewe kijana mgombanishe kiongozi wako. Leo anakuongoza, kesho Mungu atakuinua. Unayotenda leo utavuna kesho. Na usipojua kusupport, unasema kusupport,
mtumishi mtumishi aliye mbele yako utakapoinuliwa na wewe utapata kukusupport. Nyinyi vijana mpende kutoa chekumi. Kama leo utoi chekumi, wakati utainuka kwa mchungaji, kanisa lako hamtakuwa utoaji wa chekumi. Sasa hapo amsemi amen. Haleluya. Ninawaeleza kwa sababu ninajua nyinyi kesho mnakuja kutukombola. Sisi tunaenda na zeka, alafu nini mtakuwa chungaji kesho. Haleluya. Hata nyinyi wadada taweleza kitu. Zamani makanisa kulikuwa paka kwamba ni mwanaume anasaidi kuwa mchungaji. Roho Mtakatifu leo amewapa uhuru kila anayekuwa na neema hiyo basi tajari ni mchungaji. Mimi mke wangu, mimi ni askofu lakini mke wangu ni mchungaji. Sema amina. Sema tena amina kubwa. Ukiwa na neema usiangalie kwamba mimi ni mwanamke. Siri kubwa da, kwanza mimi vile najua nasikiaka Biblia inasema sisi ni bibi harusi wa Yesu. Mbele kwanza mimi ni kwa mwanaume, mimi na kwa bibi harusi. Sasa wewe mwenye mwanamke kama uko bibi harusi, wewe njo bibi harusi wa bia kweli. Patia Bwana sifa. Bwana kubariki sana. Biblia inasema Yosefu alikuwa na mamlaka ya kushambulia watu 800 kwa mkuki mmoja tu. Kanisa, nataka niweleze nini vijana. Unapopewa neema kuwa kwenye madhabahu ni mkuki tajari umepata. Tumia wa mkuki kwa utaratibu. Haleluya. Unapolitoa neno uwe na hakika ya kwamba neno hili ni kamilifu. Unajua kuna watu wanapofika kwenye madhabahu wanatafuta aanze kushambulia sababu hakwake vizuri na mtu fulani, walikuwaji walikuwa sana na mwenziwe, anatafuta sasa aanze masemi ya vile walikuwa sana, asemi masemi ya vile yule mchumba alimkataa, amtupie mafumbo akiwa kwenye madhabahu. Hauko Yosefu. Hauko Yosefu. Ukiwa na mshale mmoja hakikisha unautumia vizuri kwa utukufu wa nani? Wa Bwana. Unajua madhabahu haya yana bei kwa mtu mwenye kuwa na bei. Yana gharama kwa mtu mwenye kuwa na gharama. Unapopata neema uwe kama Yosefu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mimi kanisani ninakataka watu ujumbe. Unafika unaanza njoo hadisi hadisi haina mwanzo wa mwisho. Kwanza namwambia mwenye kuwa fundi kule sasa chomola mike. Anakuchomola kwa? Kisha mimi napita na ya kwangu. Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa tunashukuru sana. Basi ngoja tuendelee na ujumbe wako. Naamka dale na beba ujumbe ule ule na mimi naendelea. Hallelujah. Hakikisha unapopewa neema uitunze vizuri. Mwenzetu ni mfano mzuri. Kwa mkuki mmoja akiutupa 800. Nikutabirie? Amen. Wewe ukitupa, Yosefu alikuwa natupa wa mwagano la kale 800 sababu Roho Mtakatifu wakati ule hapa natumia watu kama siku ya leo. Biblia inasema siku za mwisho nitamimina roho. Yani kwa huu wakati Roho Mtakatifu weko kwa utele. Kama Yosefu ilikuwa Roho Mtakatifu wa kupapasha papasha, akitupa mkuki moja 800 wanaangamia. Upako utatoka nao hapa. Wewe katupa. Ha. Wewe mwenye taya hesabu. Unajua wengine tangu niianza wako wananishangaa. Hamjawahi kumwona mke mgomani? Wako wananishangaa. Sikia neno. Kwanza mimi ni Mtanzania, si nasema swali kama nyinyi. Bwana Yesu asifiwe. Amen.
kama Yosefu, unapopata neema ya kutenda, tenda kwa uaminifu na kwa uhakika wote. Pambana, usiogope. Bwana yuko upande wako, nani atakuwa kinyume chako? Yosefu alikuwa na hakika ya kwamba hata nikiwa peke kwenye mapambano, hata nikiwa na mkuki mmoja tu, 800 watanguka. Utapata wapi leo kwenye makanisa vijana ambao kama Yosefu akiinuka anaangusha kwa ghafla maadui 800? Akiinuka kuombea watu, mapepo ya watu 800 inaondoka. Tutawapata wapi? Kama sio kwenye mkutano, kwenye semina hii ndiko tutaenda kuwapata. Wakina Yosefu watapokea upako usioko wa kawaida. Wanapoomba mapepo inatoweka. Pokea neema, hakika neema. Roho Mtakatifu atoe juu yako, upate nguvu kama Yosefu. Unapohubiri, unapoomba, mapepo yanakimbia yenyewe. Haleluya! Kanisa ina haja watu wa namna hiyo. Yosefu tu hatari, ukimpa mikuki 10 anaisha watu wote. Bwana Yesu asifiwe. Niulize tena nako sana, wewe ni kama Yosefu? Hey. Mshangilie kwanza Bwana. Na huyo hakuwa peke yake. Najua nina masaa mawili, nataka nitafundisha ama tahubiri, inachanga somo na mahubiri pamoja. Na saa moja nitaiacha kwa ajili ya maombi. Mimi napenda maombi sana. Haleluya. Tapenda tuombe maombi ya saa moja. Sababu Yesu anambia wanafunzi, umeshindwa kuomba na mimi hata saa moja? Yaani maombi madogo sana kwa Yesu ni ya saa moja. Sasa kama unaomba dakika 30 tu, 50, hujaomba. Niloeleza pale Morogoro ya kwamba kuna watu wana upako wa maombi ya sekundo 3. Huo upako una watu wengi sana. Wanaomba namna gani? Chakula ikiwa kwenye meza, Bwana Yesu bariki chakula katika jina la Yesu, ale tajari mkono kuchapati. Pale kwa data ya Yesu, chapati haina tena kwenye sahani, iko tayari kwenye kinywa. Sekundu 3 mtu anaomba. Sasa leo tunawapisha tuombe maombi ya saa moja. Amen. Na kama uombi nitakusukuma, omba. Wale tulikuwa kwetu Kumorogoro wako hapa, mnakumbuka tulifanya aje? Sisi tunaomba maombi ya kila aina. Niliweleza siri ya kumshinda shetani ni kumnyenyekea Bwana kumagoti. Na ndio maana wenzetu Waislamu wao hawawakilii hapo, wao wanenda mpaka Yaani ukiona hapa Muislamu kabisa, ule wanaita Muislamu asilia, hapa kuna taka nyeusi, sababu anashujudu. Unajua Mungu wakati mwingine unapata unakuwa na makasoro yako, lakini unaposhuka kumshujudu anasikia furaha na mengine anaachilia. Sasa sisi wa Kristo tunapenda kuomba kama marafiki yake, tushakuweka na mkono kwa mfuko, tunatembea tembea tu. Kuna wakati tunanyenyekea chini ya msalaba. Tutaomba. Mweleze jirani yako, tutaomba. Bwana Yesu asifiwe. Yosefu hakuwa peke yake. Wa pili aliyekuwa pamoja na Yosefu, Biblia inasema alikuwa ni Eliezeri. Eliezeri. Na ukienda kufuata historia ya Eliezeri, huyo alikuwa mtu wa msimamo.
Yani alipokuwa akitupa mishale ama mikuki hawezi akaacha. Anachukua anatupa. Anabeba anatupa. Anachukua anatupa. Yeye hakuwa anapumzika, yani kutupaka tu. Tofauti na Yosefu. Acha nikueleze ya kwamba ndani ya kanisa, ndani ya maisha ya Kikristo hatuwezi tukagombana wala tukashindana. Sababu ya nini? Bwana anamtumia huyu kwa mkuki moja anaua 108. Lakini hiyo ilikuwa ni neema yake. Ukienda sasa kwa Eliezer, hakuwa na hiyo neema. Yeye alikuwa na neema ya kutupa mikuki mingi sana. Yaani tajari ni kuchukua na tupaka tu, anachukua na tupa. Biblia inasema haachi, hachoki, hego na tupaka tu paka pale mkono unakauka, mkono unashindwa kutikisika, ndio basi kazi inaishia pale. Sasa umuulize jirani yako, wewe ni Yosefu ama ni Eliezer? Haleluya. Ikiwa tuna Yosefu sio vibaya, ni vizuri. Lazima pia tuwe na Eliezer. Mtu mwenye kuwa na msimamo anaposimamia jambo lazima matokeo yawepo. Kuna watu wanaweza anzilisha kitu ba, muda mfupi tu na kinakomea hapo. Ninabariki sana wazazi. Kuna wale ambao wanashuhudia kama mtumishi kutoka Amerika anasema ni sisi wanjilisi wa mikutano ya vijana. Kwa hiyo ni watu kama hao wakina Eliezer. Eliezer mwe kombele yako mshote kwamba wewe ni Eliezer. Eh, huyu ni Eliezer. Alianzisha maono na yale maono mpaka leo. Baada ya miaka mingapi alikuwa kijana na leo anaanza kwenda na zeka, maono yanaendelea. Uwe na neema. Unapoanzisha jambo lazima lidumu, lazima liendelee. Kuna watu walianza na huduma ya uimbaji miaka miwili mitatu na historia yake inaisha. Mungu hana na haja kusikia maushuhuda yetu ya nyuma. Mungu anahesabu tunayotenda leo. Sema amen. Unabaki paka na historia. Sisi ndio tulikuwa na imbaka. Sasa leo uko unafanya nini? Sisi tulikuwa na towaka. Sasa leo unafanya nini? Ya kale yamepita, anza mapya. Na ikiwa ulipoteza neema yako sababu ulikuja na chombo kuteka maji ya kisima ya Bethlehem, utapokea nguvu ya restoration. Utakuwa restore. Ile neema haitapotea, haitafutika, itarudi tena. Sema amina. Acha nikueleze ya kwamba itarudia. Si unakumbuka Samson alikuwa kijana kama sisi? Eh, sema amina. Niseme neno la Bwana. Sema amina. Niongeze hatua. Ongeza hatua na mimi niongeze. Pandisha tena na mimi nipande. Haleluya. Alikuwa kijana kama sisi. Akapoteza neema kwa sababu ya nini? Alienda kuomba kwenye miguu ya Delila. Hata mpendwa ulianguka kwenye miguu ya Delila, neema ikaisha, wakakutoboa macho, wakakata nyele. Acha nikueleze, walitoboa macho, walimkata nyele, ila neema ya mwito ilikuwa bado ikingaliki ndani. Sababu ni muhuri uliopikwa na Bwana, hakuna mwanadamu aliyemondolea. Wanadamu waliondoa vitu vya kawaida, lakini kitu chenyewe ndani kilikuwa ha! Ya. Hata uliteresa ukanguka, leo utapokea tena neema ya restoration. Bwana atakurudishia neema mpya. Biblia inasema Samson wakakuwa na karamu kubwa, alafu anamuita ili awacheze. Samson anasema ninajua nilipoteza neema, nilipoteza kitu ambacho Mungu alinipa, lakini bado nikingaliki mzima. Na Bwana anasema niko Mungu wa walio hai. Kuna mwai mmoja hapa. Amina. Hallelujah.
Samsoni wanamkaribisha awacheze, wanaanza kucheka, wanasikia furaha. Samsoni anasikia siri ya kiro, anasema kijana, mnaweza kunigusisha sehemu hapa? Kulikuwa visingiti vinashika hiyo nyumba kubwa kama hii. Samsoni anapata neema ya kuvigusa, anasema macho mayatoboa. Kanisa, Mungu wetu kwa kifarsa tunasema ni multi system, yani ana ma system nyingi. System tunazijua eh? Sawa. Mungu wetu hatumiki kwa system moja, ana ma system mengi. Wakati shetani alitoboa macho, alijua anamfanya Samson asione, anakuwa kipofu. Wakati shetani alimkata nyele, alijua siri ya nguvu ya Samson ni wapi? Ni kunyele. Lakini walicho kisahau ni kwamba neema iko ndani. Mwambie jirani yako, hata leo sitabiri, lakini neema ya kutabiri iko ndani mwangu. Hata leo sisemi lugha, neema ya lugha iko ndani mwangu. Hata leo sioni maono, neema ya neema iko ndani mwangu. Haleluya. Hiyo neema itaenda kujitokeza sasa. Nasema itajitokeza, sababu ndani yako kuna kitu. Hukuja bure, una kitu. Haleluya. Samson akasema, Bwana, sasa acha nilipisha kisasi kwa waliotoboa macho yao, sababu nyele, Biblia inasema nyele ilikuwa imeanza kuota, na Wafilistini hawakuwa na neema ya kutambua kwamba kwenye kichwa cha Samson nyele imeanza. Walikata, hawakuingoa. Neema ndani yako iko leo, hiyo neema itajitokeza. Ukasema amina, neema inaanza kuota. Ukapandisha, neema inapanda tua. Neema iko, neema bado iko. Hakikisha neema iko. Neema iko. Haleluya. Samson anasema, ninajisikia sasa. Anapitisha mkono, anasikia nyele ziko. Walizania kwamba umeishiwa, bado mbingu haijaisha kwa ajili yako. Wangapo wanaamini leo nyele ya pili itaota? Haleluya. Haitoki kwa michezo hiyo, inatoka kwa kushambulia. Haleluya. Nasema na mtu aliyepoteza neema, ulikuwa na lota ndoto na kamilifu, haukuwa naipata tena. Leo tutakuombea hiyo neema ya ndoto inaenda kurudia. Ulikuwa na maono yalipotea, leo tunakuombea hiyo neema ya maono inarudia. Biblia yenyewe inasema siku za mwisho nitamimina roho, vijana wenu wataona maono. Maono sio kwa wazee, maono ya leo ni kwa vijana. Hamuna vijana, mimi nachukua hiyo maono, nasema hiyo ya wazee. Yenu ya kwenu kweli? Uisha kukaa tu hivi kweli kabisa? Haleluya. Sema Bwana ni mwema. Samsoni anasema, Baba, kwa mara hii sichezi tena, siko mbele ya Delila. Kuna kila kitu kama Biblia inavyosema kina wakati wake. Kama ulicheza siku za nyuma, basi ulicheza. Leo upako unaenda kupata, neema unayoenda kuipata sio ya michezo. Sahau umri wako. Mbingu inapopenda kutenda, haijali umri wa mtu. Haleluya. Roho Mtakatifu hana na haja ya umri wa mtu. Biblia inasema katika Petro ya kwamba siku moja kwa Bwana ni kama miaka 1000. Yaani siku tu moja ulizaliwa uko kama mzee tajari na miaka 1000. Yaani Roho Mtakatifu akaja kutumikisha, atakutumikisha kama kawaida. Hajali hali yako. Sema amina. Wangapi wanaamini Roho Mtakatifu atawatumikisha? Mwambie Roho Mtakatifu, ninakukaribisha maishani mwangu. Ndio fanya hivi ninavyofanya. Roho Mtakatifu, ninakukaribisha maishani mwangu. Sema kwa toa ya imani. Sema
kujua na kike ya yalo kuna yasema. Biblia inasema Bwana yuko nyuma ya misemwa ya watakatifu. Ukisema na hakika Roho Mtakatifu atakaa kwenye maisha yako. Usifikiri kwamba mimi nitakuwekea mkono kwa sababu kuna matabia kuwekea watu mikono. Ninayoyafanya ndio maombi tajaru kunaomba. Ndio system ya. Wale tulikuwa na Morogoro wanajua mimi nakuepaka sana bila kuwekea na gana mikono. Neema ninayo lakini sitaka kitu. Sema amina. Ninachokuelekeza kama una macho ya kiroho fanya. Eh? Kama una lengo utakuta na sema muda wangu naisha napeleka na sasa tushakuomba naenda kukaa unabakia. Unachelewa. Kuna wengine wasema alisema tutaomba saa moja eh Roho Mtakatifu ana fujo zake. Naweza sio hapa nasema yangu inaishia hapa mimi napeleka mike naenda kukaa. Kunaisha. Sasa ninapokuelekeza kitu opportunity ichukue. Na kueleza sema Roho Mtakatifu nimekukaribisha. Unamkaribisha hivi na kukaribisha. Hallelujah. Sema tena Roho Mtakatifu nimekukaribisha. Niko tajari. Kukisima Bethlehem. Uteka maji ya restoration. Leo nitapokea hiyo neema. Sio kwa ajili yangu peke yangu, kwa ajili ya taifa nzima Tanzania, hata na kwa ajili ya Afrika yote, hata na kwa ajili ya ulimwengu mzima. Ninapondoka hapa, nitapeleka habari njema. Mapepo yatatoka kwa jina la Yesu. Nitakuwa na kibali kikubwa na neema kubwa itakaa ndani yangu. Kama Maria alipata neema, leo sio Maria. Leo ni mimi Kasongo. Taja jina lako leo ni mimi Kasongo. Mshangilie Bwana. Mshangilie Bwana. Eliezara alikuwa na hiyo neema. Na Biblia inasema Samson akasukuma bila vizingiti na nyumba ikanguka akateketeza maadui. Huu ni wakati wa injili ya sira. Injili ya mapambano. Hallelujah. Nampata mtu njiani, chapa injili. Aokoka asipokoka, amesikia neno la Bwana. Namkuta mwingine yuko nakula ubwabwa, namchapa injili. Ah, mbona mimi ninakula Bwana? Najua nyinyi mko watu waheri sana, mnakula vizuri sana. Eh? Na mnaheshimu sana chakula. Sasa sisi tumekwisha kuzoea. Hapa niko hata sijakula, tunaweza kushinda na wewe. Utafikiri kwamba nimekwisha kula. Hiyo ni zoezi. Lakini nyinyi sio hiyo. Nyinyi mko free, mko bien. Mko vizuri. Mbele nitaleta wengine kwetu nikawafundishe kushinda na njaa. Hallelujah. Unamkuta nakula unamwambia wewe amini Yesu. Oh Bwana mimi nakula sa Bwana pamoja nakula amini Yesu. Unaondoka. Tajari umeacha umepanda kitu. Atarudi anasema ah niko nakula Bwana. Bwana mmoja tukuja tu amini Yesu, amini Yesu. Akisha kusema amini Yesu, si msemo umebakia kwenye akili. Tajari ni mkuki wa Eliezer umekwisha ku. Ah. Umemchoma. Anabaki na deni. Analala kwenye usingizi analota kuna mtu alimwambia amini Yesu. Anaingia bafuni anasikia ah Bwana kwa nini niambia tu niamini Yesu? Unampa deni kubwa hata zaidi yule alimsomea maversi na maversi na kumtabiria. Wewe hiyo tu amini Yesu inabaki ni deni. Akikutana na mwingine Bwana kuna mtu ananiambia tu niamini Yesu. Itajari umepanda kitu. Kuna mkuki ambao umekwisha kumwingia. Kuna watu tajari na mikuki. Haleluya. Inua kwanza mkuki mmoja. Eh tupa. Ha. Ha. Haleluya. Bwana kubariki. Eliezer alikuwa mtu kutupa kwa kila wakati. Hakuwa anapumzika. Paka mkono unakauka. Hautenki tena. Mkono ugusi, hautikisiki tena. Anabakia na kiu ndani yake ya kutupa, lakini mkono unashinda. Tumtumikie Bwana tukiwa vijana mpaka tutakapofikia umri ambao kusimama kwenye madhabahu wanakuwa na kushikilia. Ndio sasa unasema hapa sasa nipumzike kwa amani. Amen. Haleluya. Amen. Nakueleza hapa nafanya miezi karibuni miwili ninahudumia kila siku. Kwa kwetu Morogoro wanajua natoka kufanya semina wiki mzima. Na Jumapili hii nimehubiri ibada
zote ine. Wa Morogoro wako wapi? Wangapi waliabudu maibada yote mane? Ulikwekwe? Nilichoka. Speed ilishuka. Nilivyoanza ndivyo nilivyoisha. Kazi ya Mungu unapopata neema, saulika mengine. Mimi nakuwa tajari kufa kwa ajili ya injili, kwa ajili ya neno ya Bwana. Niliwapo shuhuda Morogoro, mimi nilionja mauti. Kwenye mji wa kizalikio ya babangu mzazi kuna uchawi mkubwa. Nilipambana na uchawi kwenye mafungo ya siku tatu. Nikafunga nguvu za giza. Mpaka wachawi wakaamua kunitafuta, wakanishambulia kwa uchawi, wakaniua. Nilikufa, nikaonja mauti. Lakini Bwana alinirudisha. Niko hai. Kufa tena nitaogopa nini na mimi nimewahi kufa? Ninahubiri habari njema. Ninamtangaza Yesu. Hata ikiwa ninaondoka, ninajua kwamba niliondokaka nikarudi tena. Sijui nitapata neema ya kurudi tena, lakini na mimi sifi tayari tena. Sina haja ya kufa sababu bado ninachapa injili. Patia Bwana makofi. Patia Bwana makofi na vigelegele. Haleluya. Bwana ni mwema. Eliezer alikuwa na hiyo neema. Acha nikamalizie sama watatu ili tupate na muda pia wa maombi. Sijue kama nibaki na masaa mangapi sababu saa yangu ni ya Kongo utofautisha na hapa tunachana karibuni saa moja. Nitakuwa ninaangalia ya Kongo, kumbe tajari imekwisha kupitiliza. Lazima kamiti wao wananiangalia kusudi nisikosee. Napenda kuwa mwaminifu sababu mchungaji wetu wa siku tano alitueleza, nikikwambia ondoka unaondoka, rudi unarudi, kaa unakaa. Sasa sitaki nimkosee mchungaji wangu wa siku tano. Bahati yake mbaya sitampa cha 10. Haleluya. Ila lakini atapata neema ya kualikwa Kongo tafadhali. Sema amina. Mungu aweze kupatanisha watu bure. Sina na kwamba ukija Kongo nitasema ni Kalombe ili uhubiri. Nina makanisa tajari ambao utahubiri. Na nina makanisa marafiki mpaka utahubiri mwenyewe nakimbia unarudi Tanzania. Hallelujah. Tunasema tumgusie wanga, tulianza kwa na wa kwanza ni nani? Sababu tunafuta na tuko kwenye somo na tunahubiri. Nataka mnyelezi mtu wa kwanza tulianza naye. Usiangalie kwenye daftari. Ukaibia uko mwizi. Ukapiga macho kwenye karatasi unaibia, hapo unakosea. Nataka kwanza mnyeleze ni mtu gani tulianzia naye kwa mashujaa watatu wa doubt. Wa mama wanijibu. Mtu anainua kidole usijibu kwa sauti hivi. Inua kidole alafu nitakupatia nafasi. Washujaa watatu wa Daudi. Shujaa wa kwanza nilianza kuzungumzia. Wa mama, nataka wa dada, sio wa mama, wa dada. Dada mmoja anijibu. Yeye kidole kiko wapi? Mkashindwa mtihani na wafukuza nyinyi wote nje, wanawake, wa dada. Na wafukuza nje. Hata kama mchungaji wangu ataniambia nimekosea, atamlomba msamaha sababu alisema, kwanza sitalomba msamaha sababu alisema tusameane kabla hatujakoseana. Kwa hiyo tajari amekwisha kunisame. Niliona mkono mmoja. Yosebu. Tumshangilie. Kuja sasa nikupatie soda sababu umeweza mtihani wangu. Sasa ula taweza mtihani wa pili ni nani? Narudia sasa kuvijana. Wa pili ni nani? Kuvijana sasa. Wa kwanza niinua mkono ni nani sasa? Ni yeye hapa. Sasa tupatie wa pili basi. Eliezer. Njoo vile. Wangapi wanahakikisha kwamba ni yeye? Tunampa ngapi? 100 juu ya 100. Basi kumbe chukua basi zawadi yako.
Alafu natafuta nizungumzie watatu. Wa kwanza kuinua mkono atanijele atanieleza ah wewe mpendwa simama sayae. Watatu ni nani? Ah kuyachugue na wewe soda yako bwana. Shangilia tena utukufu. Hallelujah. Tunapenda tukamzungumzie Sama ili tumalize tupate na muda wa kuomba. Sama alikuwa na neema sio kama Eliezer, sio kama Yosefu, alikuwa na neema ya kipekee. Sama neema yake ilikuwa ni neema gani? Wakati walikuwa wanapambana vita, kuna sehemu ambayo ilikuwa ya kilimo ya shamba. Unajua mwanadamu kuna muda ambao udhaifu fulani unakuja sababu mwili unachoka, inahitaji apate chakula. Kwa ukosefu wa chakula mtu anachoka. Alafu Sama akajua, anasema nikiacha adui wanashikilia shamba, tukakosa chakula, majeshi na maskari, njaa itawagandamiza, kwa hiyo adui atatushambulia. Alafu yeye akajinua kwenda kukinga shamba. Haleluya. Anakinga shamba sababu alijua ni sehemu kunatoka nguvu fulani ya kutusaidia. Na Biblia inasema kila aliyekuja kwenye hiyo shamba adui, huyo alisema alikuwa anamshambulia vikali, alikuwa na hasira ya kushambulia kabisa kabisa. Sababu alijua nguvu ya kupambana inatoka kwenye shamba. Haleluya. Amen. Sisi chakula yetu, Yesu anapambana na shetani. Amuru jiwe iwe mkate. Yesu anamwambia imeandikwa mtu ataishi kwa mkate tu, ila kwa neno ndio chakula kamilifu. Haleluya. Ukitaka kuwa kijana mwenye mamlaka na mwenye uwezo. Vijana wangapi kuwa na Biblia? Wana Biblia. Vijana wangapi wana Biblia zao? Unaweza kuinua Biblia yako tuone. Sawa, nyinyi mko na Biblia mshushi. Wala wana ma Biblia na inueni video mikono juu tuone. Sasa nataka niwaulize, kwa nini hamna na mabiblia? Mchungaji wangu niwafukuze nje. Narudi kwenye somo. Mchungaji wangu alisema tusameane kabla tujafanya nini? Tajari mumesamehewa. Sitaki problem na mchungaji wangu. Mumesamehewa. Haleluya. Lakini teknolojia inaturahisisha. Leo hata kwenye simu unaweza kuwa na Biblia. Sasa ukakosea hata kwenye simu, hapo nitamlomba msamaha mchungaji tukondoe hapa. Bwana Yesu asifiwe. Uwe kama Sama. Chunga vizuri neno la Bwana. Na neno, unajua kuna watu wengi hawajua kutofautisha maandishi na neno la Bwana. Jumla ya hii kitabu hiki hata wachawi wanakisoma. Wanachukua tena maandiko kwa kuharibu nayo wengine. Nimewahi kukuta kijana mmoja nyumbani kwetu Kongo, akimweleza binti, anamwambia Biblia inasema mpendane nyinyi kwa nyinyi hasa wa nyumba moja ya imani. Sasa kama tuko wa nyumba moja ya imani, hata tukipendana haijakuwa kosa. Mapendo gani yako namwambia? Si unajua mapendo inagawanyika katika sehemu tatu? Eros, Phileo na Agape. Sasa yeye hakuwa namueleza ya Agape. Yego namueleza ya Phileo. Ya kwamba wende wakatini sababu weko wa nyumba moja ya imani, hakuna dhambi. Ha. Maandiko yanaua, lakini neno linaleta uzima. Usiishi na maandiko. Uwe na neno ndani yako. Soma maandiko pamoja na Roho Mtakatifu.
aje sasa akakupatia ufunuo unaofichoma kwenye andiko hilo. Ingelikuwa kwamba hatuendelei hatupokei neema ya ufunuo katika neno, hakuna lazima tuhubiri. Tungelikuwa tunakuja tunasoma tu na tunaondoka. Hii ndivyo iliyokuwa kabisa zamani. Lakini Yesu Kristo, Biblia inasema alipoingia kwenye hekalu wakamkaribisha ili asome maandiko. Yesu akaenda kufunua akafunua kitabu kwenye Isaya 61 akasema, roho ya Bwana iko juu yangu kwa maana amenipaka mafuta ili nihubiri habari njema, nifungue waliofungwa, nikana kadhalika. Alipomaliza Yesu akasema, ufunuo ambao uko ndani ya neno hili leo hii andiko hili imetimia. Wakasema, mbona atasema maandiko imetimia? Yani yeye anajitangaza kuwa nani? Masia. Yesu alieleza kweli ama ufunuo uliokuwa umefichama ndani ya maandishi. Walikuwa na maandishi, hawakujua kilichokuwa kinaendelea. Ilibidi Yesu alete upako vuvio wa kueleza kwamba haya maandishi leo yametimia. Uwe kijana ambaye unapolisoma neno, tosha funuo ndani ya lile maandiko. Haleluya. Ni ufunuo ambao umekuwa ndani ya maandishi, utaenda kuleta kitu kipya katika maisha wengine wanaokufuata, wanaokusikiliza. Bwana asifiwe. Natamani upako wa kuwa na ufunuo uwe juu yako. Baada ya kutoka hapa, naposhika neno, watu wanasikia kuna kitu ndani ya andiko hili. Sema amen. Nilisema kwa viongozi, sijue saa yangu ni ya Kongo bandu. Sijue kumebakilia muda ngapi? Kuna mbakilia dakika 15 tu. Eh? Ha. Masaa mawili ameshapaka hapa. Ka. Basi hata tuombe dakika 15 kwebs. Bwana asifiwe. Acha tuombe dakika 15. Nipenda tuombe maombi ya saa moja, nimekosea. Sasa mnisamee sababu mchungaji wetu alisema tusameane kabla. Hii ni nzuri, hata nyumbani nitaenda kuisema hii. Sasa nilipata mchungaji wangu mmoja alinifundisha somo nzuri. Hii haiondoki kichwani. Bwana asifiwe. Basi mpendwa, simama wima kwa hii dakika 15. Sababu najua tajari mla wetu nimeutumia vibaya. Nilipenda kabisa somo hili, lakini nimekosea kwa kutokupata wakati ya maombi. Na bado tukingaliki, tutapata nafasi ya maombi. Sasa acha nifanye kwa dakika hii 15, ila tukue tumeambukizana neema. Neema fulani. Kadiri mstari ulivyo, na wataka kama nyinyi mkaribie hapa, mfanye kiviringo, mshikane. Huu mstari nao pale. Tufatane kwenye mstari tu, alafu mnafanya kiviringo. Twende haraka, tuna dakika chache sana. Nataka niwe mwaminifu, nisimkosee mchungaji wangu. Ila nikimkosea atanisamehe tajari. Tuwe kabisa vile tulikuwa kabisa kwenye mstari. Usiende kuvuruga wengine. Haleluya. Watumishi wanaweza kufunga fungu lao nao hata hapa. Tunaweza kuachiana nafasi, hata tukirudi nyuma kidogo sio makosa. Mnapeana nafasi. Hata tukirudi nyuma kidogo sio makosa. Mnaweza kuweka viti kati sio makosa. Mkizunguka viti ni sawa. Ila tukue nafasi tu. Eneo ni kubwa, tupeane nafasi, mkizunguka viti ni sawa. Mpendwa, natamani tuanze maombi yetu. Unapoomba, mweleze Bwana ya kwamba natamani kuwa kama Eliezer, natamani kuwa kama Seb, natamani kuwa kama nani? Sama. Unaponibariki na kunipaka mafuta,
ya kurudi nayo na kwenda kutenda kazi yako. Natamani na huyo ambaye nimemgusa ashirikishwe hiyo neema. Jiombee, naombea mwingine kwa dakika 10 tunamaliza. Nataka tuombe maombi ya vijana na sauti zikisikika. Omba katika jina la Yesu Kristo. Pendwa omba. Nasema omba mpendwa. Baba, katika jina la Yesu, acha neema iliyokuwa na wakina Sebu, acha neema iliyokuwa kina Elise. Hii neema sasa ni sisi ambao kama wao walikuwa na Daudi, sisi tuko na wewe Yesu Kristo. Bwana, acha tujue kwamba Bethlehem ilikuwa mahali ambapo palitokea Yesu kuzaliwa, palikuwa hiyo neema ya kuanzilisha kitu. Acha hiyo neema ikamshike kila mmoja aliyekuja kwenye semina hii. Nataka upako usiokuwa wa kawaida ukatembee, ukaguse, ukatende katika jina la Yesu. Achilia hiyo neema, Bwana, upako wako, Bwana, maalama yako, Bwana, machamu yako, Bwana, maisha yako, yakaguse, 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 yakaguse katika jina la Yesu Kristo. Acha neema yako Baba, acha mafuta yako iguse maisha kila moja. Natamani Bwana, tunapoondoka kwa kitu kipya kimetokea, hiyo neema Baba ikitenda, tenda Masia. Achilia upako wako, achilia upako wako Yesu, achilia upako wako Masia, achilia neema ya Golgotha, achilia neema Baba. Nasema iguse, nasema iguse, neema iguse, neema iguse, neema iguse, neema iguse, neema iguse, hiyo neema Baba yaze kumgusa ile mmoja aliye hapa. Upako kutoka mbingu, upako soko wa kawaida, ukamshike, ukamshike hata yule aliyepungukiwa. Natamani restoration, restoration, restoration katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. La sikara baba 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 ba. Rika ya mama mama reka tarile bosa ikekerewa ya mama. Nasema upako wako, achilia sasa neema, neema isiyo kwa kawaida. Nasema itembeye, nasema itembeye, nasema itembeye, nasema itembeye katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Senye, acha hiyo neema, acha upako, acha upako, acha upako, acha upako. Nachia sasa upako Bwana, waze kugusa, waze kugusa, waze kugusa. Gusa sasa, gusa kabisa. Baba gusa, Baba gusa, Baba gusa, Baba gusa. Ya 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 ya. Senye tushe, je libère l'onction Père. Rikaya masaka, rikaya baba baba. Na mimi Roho Mtakatifu, huko hapa, tenda sasa. Gusa kabisa, gusa sasa. Nasema chia neema, ikaguse, neema iguse, neema iguse, neema iguse, neema iguse. Rikatari baba, ikarabosa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Gusa sasa, pendwa gusa, pendwa guswa, guswa kabisa. Roho Mtakatifu kuguse katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Lesiti riboka reka mama sala lekasti sadepa rike kontustas ila soto deplo katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Naacha neema yako Baba, naacha neema yako Yesu, naacha upako wako. Ukatembee Baba, ukaguse kila mmoja aliye nasi. Napenda kuona kitu kipya kutokea katika maisha wapendwa. Aliyekaukiwa akapata neema, akapata nguvu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Acha neema Baba, acha neema yako itembee, iguse, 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 iguse. Nasema guswa, nasema guswa, nasema guswa, nasema guswa. La karababa baba sikerebo yama ikatara baba
against Aida. Kwa jina la Yesu. Na chiria neema ya mbini. Higuse maisha yako. Higuse mpendwa. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Lesitarilas. Baki kimya mpendwa. Mshikane hivyo hivyo. Tulia sasa. Baki kimya ninapokuombea. Baba, kwa neema niliyoipewa na kibali nilichokipata kuwa hapa Dodoma kwenye semina kui, nahitaji hiyo neema itembee katika maisha watoto wako. Nahitaji upako usio kwa kawaida. Roho Mtakatifu na kuruhusu kugusa. Roho Mtakatifu na kugusu na kuruhusu gusa. Roho Mtakatifu nasema tena na kuruhusu gusa. Roho Mtakatifu na kuruhusu gusa. Anza kugusa. Leta restoration. Anza kufufua kila zawadi iliyokufa. Anza kulamusha neema, neema iliyolala. Roho Mtakatifu na kuruhusu. Fanya kazi yako. Nasema gusa. Na kuruhusu sasa. Ni wakati wako. Kwa dakika chache napenda kila aliyekubali kuja hapa Bethlehem kuteka maji, kuteka maji, kuteka maji, kuteka maji, kuteka maji. Lazima sasa. Lazima sasa. Hayo maji, hayo maji, hayo maji, hayo maji, hayo maji. Ratita rileka raka ya mama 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 reka taribosa katika jina la Yesu. Na ruhusu sasa hayo maji sasa yaanze kutiririka. Roho Mtakatifu la satari bebe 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 ila sotu mekontarika taribebe ya. Roho Mtakatifu nasema anza sasa kutenda. Tenda, tenda sasa. Nasema tenda. Nasema tenda. Neema iguse sasa. Achilia neema yako baba. Yaze kugusa. Achilia neema yako baba. Ritabu kare mama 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 mama. Pokea neema yako sasa. Pokea neema. Nasema pokea. Nasema pokea. Nasema pokea. Pokea sasa. Kwa jina la Yesu. Guswa sasa. Nasema guswa. Nasema guswa. Nasema guswa. Guswa kabisa. Guswa sasa. Nasema guswa. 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 Roho Mtakatifu akushike. Nasema akushike. La katita rike ke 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 ke. Rita sika rike bota. Rika yanda riba basa. Ricasta, Ricerota, la sorte de passe, Ista Simerico today, la sorte plomb, Ricasti de plos, Rique de plomb, Baba Nasema restauration, restore maintenant, restore Rabbi, restore maintenant, restore Baba, restore maintenant, restauration, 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 restaurer Papa, Papa restauré, Papa restauré, j'ordonne maintenant, Saint-Esprit, restaurer maintenant. La sete si carica, la somme con tu place, e che tarayama, reboco carama, la santo des, Saint-Esprit de Dieu, touche et agis, touche et agis, ô nom puissant de Jésus.
kwa kila mmoja. Shukuru cho Mungu, shukuru Mungu. Baba tunasema asante kwa nafasi kwa uso wako na kwa neema yako ya kipekee ambayo kwa juu ya vijana. Asante kwa sababu wema wako na mkono wako unaotuwezesha kutembea na kibali umekuwa juu yetu. Asante kwa ajili ya mtumishi wako. Katika jina la Yesu Kristo. Amen. Yesu makofi ya shukrani. Rudi kwenye kiti chako. Amen. Rudi kwenye kiti chako. Hallelujah.